ile kitu imehappeni Machakos, East Africa, Portland, cement, watu wa chama Wiper watoke inje na wako dem. They are, ni wao wameanzisha, wakaenda wakachukua their supporters, wakaingia East Africa land, waka grab na wakauzia investors. Mara mingi tumeona mkuu na mkutano hapo. Mkiwaambia mtawatetea watoki. Mlikuwa mnawatetea shamba nani? Kenya hakuna shamba ina mwenyewe. Every land in this country has title. Kwa hivyo wakati mlouzia shamba wakapelekwa kotini Machakos. Koti ya mkuu tuma hata wakili moja akawasaidie. Watu wametaabika, wakataabika, kesi wamelose. Sasa nauliza, ukipoteza kesi, unafaa kufanya appeal ama unafaa kwenda kwa shamba kuhutubia watu? Kama wao watu wa Wiper with all these senior lawyers, hawajatuma hata wakili moja aende kotini Machakos, akaapi the luring, waache kudanganya watu wenye wako Portland. Kama waliona wajinga wako hapo, waachane na propaganda kuambia ati President Uhuru executive akona haja shamba ya East Africa. Shamba East Africa Portland, mimi nikiwa mwaka mmoja kuona ilikuwa ya Portland. Imekuwaje ni ya squatters? Kwa hivyo na pia our governor, sisi tutaki kuona hii mchezo unabehave kama wewe ni aspirant. You are a sitting governor elected by Machakos people. Follow the procedure of the law, make a statement to the speaker of count assembly of Machakos, na nataka count assembly of Machakos they debate our custody of our land within the Machakos count. Kuna shamba hizo ziko East Africa, kuna Drumville, kuna KBC, na kuna ile ya wendano wa Chanzavi. We know right now, kuna watu wa Wiper wanapush bado kuchukua hizo shamba. Kwa hivyo we want to see the count assembly, they debate, watuambie, shamba ikiexpire lease ya Portland, shamba ikiexpire lease ya KBC, shamba ikiexpire lease ya Chanzavi, inaenda wapi? Lakini si muende mugrab shamba za watu, muuzie wakora hapo alafu wakipatikana mnaanza kwenda kutulilia huko mkisema ati exactly uko na haja na shamba. Hizi mashamba zote ziko Kenya, hiyo East Africa Portland ndio watu wako na haja nao. Nyinyi ndio mko na haja ya mashamba watu wa Wiper. Na Stephen Kalonzo Musyoka, with all due respect, amka, whip your people who are grabbing mashamba ya mavoko.